Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Tito. Mpendo, neema ya Mungu imetokea kwa kuwaokoa watu
watu wote, nayo inatuongoza kuzuia yasiyo ya Mungu na kupinga tamaa za kidunia, tupate kuishi duniani hapa kwa kiasi, kwa haki na kwa uchaji wa Mungu, tukiongoza heri tunayoitazamia na ufunuo wa uchaji wa Mungu, tukingoja heri tunayoitazamia na ufunuo wa utukufu wa Mungu mkuu na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yeye amejitoa mwenyewe kwa ajili yetu ili atukomboe katika uovu wote na ajitakasie watu walio mali yake ya pekee na yenye bidii ya kutenda mema. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Nimewaletea habari njema ya furaha kubwa kwa watu wote, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Haleluya. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku zile Kaisari Augusto alitoa amri kuandika orodha ya watu wote wa nchi nzima. Orodha hii ilikuwa ya kwanza wakati Kirenio alipokuwa liwali wa Syria. Basi wote walikwenda kujiandikisha, kila mmoja katika mji wake. Yosefu pia alitoka Galilaya katika mji wa Nazareti, akapanda kwenda Yudea mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa maana alikuwa jamaa ya ukoo wa Daudi, kusudi ajiandikishe pamoja na Maria mke wake, naye alikuwa ni mjamzito. Walipokuwa wakikaa huko, siku zake za kuzaa zilitimia, akamzaa mwanawe mzaliwa wa kwanza. Akamzungushia vitambaa, akamlaza horini, kwa maana walikosa kupata nafasi katika nyumba ya wageni. Sasa kulikuwa na wachungaji katika nchi ile wakikesha malishoni kulinda kundi lao usiku. Mara malaika wa Bwana akawajia, na utukufu wa Bwana ukaangalia pande zote, wakashikwa na hofu nyingi. Malaika akawaambia, msihofu,
kwa maana nimewaletea habari njema ya furaha kubwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amezungushiwa vitambaa, amelala porini. Mara jeshi kubwa la mbinguni wakawa pamoja na malaika wakimsifu Mungu na kusema, utukufu kwa Mungu juu, na amani duniani kwa watu aliopendezwa nao. Injili ya Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili takatifu.